Kama mnavyojua Joroge huyu ameingilia, lakini sahi si hasora. Sahi ndiye mwenyewe amevaa Mexican. Mnaona? Nakaa nani? Desperado, Alejandro. En Mendoza. Na mimi ni mwibaji. Kwa sasa nitaiba ile wimbo inaitwa Despacito. Lakini kwanza na naanza na hiyo chorus. Unajua mimi kama Despacito Joroge lazima nianze na hiyo wimbo. Despacito. Ukahanyele tukalie kedu. Utualekea buo na Mombasa. Tunyitane tuedane otadwothe. Despacito. Wana mwile tuolea alia laini ya Madiaba. Unasema hata yeye ndiye umefika huko huko ndiko. Despacito. Ukagotwale kuto Muranga. Wana hatu kalie na nyuki. Wana gotwale na ilofi guwade. Despacito. Ukahane gwete leile. Wana dilale la maidholi mothe. Wana guina Despacito. Lutherelia hali ya onyena. Na hivyo ndivyo niliendaga, siku qualify, nikapelekwa uwanja wa ndege, nikatolewa ni wapi, Brazil.